comedian anabash wasanii. Wote pia sisi, mimi yani jo, mimi ni fan wa stand up comedy sana. So kama ni storia comedy, ma comedians wetu, kama wezi simama kwa stage for one hour uchekeshe wase, wezi comedian mtu wangu. Kawizi simama for 1.5 hours, kawizi fanya ma special zako, wezi comedian. Hizi comedy tunaona ni drama, hizi si comedy, hizi ni drama. Kama pia sisi basi, pia mimi kama musician niongee basi jo hiyo industry. Kwa sababu jo hatuwezi kwa jo tuna bash. Wewe maintain kwa lini yako, weka ni comedian kaa kwa lini yako. Tuko kwa sahi, tuko kwa global village. Wasanii wa nje wanaweza kaa mkuja hapa kuperform vile wanataka, lakini haimaanishi